ni nini? Maombi ni mawasiliano ya namna nyingi kati ya muamini pamoja na Bwana. Maombi ni mawasiliano ya namna nyingi kati ya muamini pamoja na Bwana. Kwa hiyo maombi yako ama maombi, unapokuwa unafanya maombi, kwamba sio unaomba tu, bali maombi yako ni unakuwa na mawasiliano na Mungu. Unakuwa na mawasiliano na Mungu kwa njia ya maombi. Amen. Maombi ni nini? Jambo la kwanza, maombi ni kumwita Mungu. Maombi ni kumwita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni kumwita Mungu. Zaburi ya 17 mstari ule wa 6 linathibitisha kuwa maombi ni kumwita Mungu, na nikasema kwamba maombi ni mawasiliano, kati ya waamini pamoja na Bwana. Katika Zaburi ya 17 mstari wa 6 anasema kwamba Ee Mungu, nimekuita kwa maana utaitika, utege sikio lako usikie neno lako. Amen. Kwa hiyo maombi ni kumwita Mungu. Mtunga Zaburi hapa anaona kwamba kumwita Mungu ama maombi ni kumwita Mungu, amtegee sikio, asikie maombi yake, asikie maneno yake ambayo muombaji anahitaji kwenda kuomba. Kwa maana kwamba maombi ni kumwita Mungu ili kwamba Mungu akutegee sikio lako, akusikilize yale ambayo unahitaji kumwambia wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili, maombi ni kulitia jina la Bwana. Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 26. Maombi ni kulitia jina la Bwana. Na jambo la tatu, maombi ni kumlilia Bwana kwa sauti. Maombi ni kumlilia Bwana kwa sauti. Amina. Zaburi ya 3:4. Zaburi ya 3:4. Tutakuwa na vifungu vya kusoma. Kwa ndio maana nimesema uwe na daftari na peni yako. Maombi ni kumwita Bwana kwa sauti. Zaburi ya 3:4 anasema, kwa sauti yangu namwita Bwana, naye ananiitikia toka mlima wake mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi ni kumwita Bwana kwa sauti. Kuna namna nyingi ambazo unaweza kuomba. Unaweza kuomba kwa sauti ya kimya kimya, lakini unaweza ukaomba kwa kupaza sauti yako, kwa sababu maombi ni kumwita Bwana kwa sauti. Jambo la 4, maombi ni kumwinulia Bwana nafsi. Ni kumwinulia Bwana nafsi. Zaburi ya 25 mstari ule wa 1. Maombi ni kumwinulia Bwana nafsi. Mstari wa 1 sura ya 25 Zaburi anasema hivi: Ee Bwana, na kuinulia nafsi yangu, na kuinulia nafsi yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi ni kumwinulia Bwana nafsi zetu. Maombi ni kumwinulia Bwana nafsi yako mbele za Bwana. Na jambo la 5, maombi ni kumtafuta Bwana. Maombi ni kumtafuta Bwana. Kwa hiyo maombi unayoyafanya ama maombi tunapokuwa tunaomba, tunamtafuta Bwana. Kwa nini tunamtafuta? Ni kwa sababu yeye ni msaada wetu. Sisi tumwaminio lazima tumtafute Bwana, kwa sababu yeye ni msaada wetu, yeye ni tumaini letu, yeye ni kimbilio letu, yeye ni ngome yetu, yeye ni msaada wetu. Ni lazima tumtafute Bwana. Kwa hiyo maombi tunayoyafanya
ni kwa sababu tunamtafuta Bwana atuonekanie kwenye maisha yetu. Kuna mambo ambayo kwenye maisha yetu yamekuwa hayawezekani, na Biblia inasema kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Yako mambo ambayo yameshindikana kwetu wanadamu, lakini yanawezekana kwa Mungu. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yanawezekanaje? Yanawezekana tunapomwita Bwana, tunapomtafuta Bwana katika yale yaliyokuwa hayawezekani kwetu, ili kwake yanayowezekana yakawezekana, yakatokea kwetu, kwa sababu tunahitaji msaada. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na hii tunaona katika Nabii Isaya sura ile ya 55, kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 55 mstari ule wa 6. Nabii Isaya, wale wenye Biblia, kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 55 sura ya 55 mstari ule wa 6. Nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ni kumtafuta nani? Ni kumtafuta Bwana. Na kwa maana hiyo kumtafuta Bwana kwa njia ya maombi anapatikana, na kisha patikana tunamwita, na kisha tukisha kumwita anatuitikia. Haleluya, haleluya. Maana katika Yeremia 33:3 anasema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Kwa nini? Kwa sababu tumemtafuta na Bwana amepatikana, tumemwita, ametuitikia. Kwa hiyo sasa tunachokifanya kwa sasa, tayari tunamwambia haja yaliyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini maombi ni kukaribia kiti cha rehema kwa ujasiri. Maombi ni kukaribia kiti cha rehema kwa ujasiri. Katika waraka kwa Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 16. Waraka kwa Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 16. Maombi ni kukaribia kiti cha rehema. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 16. Anasema hivi, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen. Kwa hiyo unapofanya maombi, tunapofanya maombi, tunakikaribia kiti cha rehema na neema cha Mungu kwa ujasiri, ili tupate kusaidiwa wakati wa mahitaji yetu. Kwa hiyo maombi ni muhimu. Maombi ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuone sababu za kuomba. Kwa nini tuombe? Tumekwisha kuona namna ya maana ya maombi.